بارك الله فيك. مسائل متوازنة زي ما هو هواك وتتواء وكيوم واحد كذلك وتتواء وكيك وأوم وهوجة زوكسوما مسائل زاكو زفيدو وفكينا واو ما يتكلم مسائل زازي نونا هواك واكا نسيها تشاتوا نسيها تشاتوا وزازي وتكيوا wajue wajibu wao kwa watoto kama bila anavyomsimamia mtoto wake kula kazi kusoma anampeleka school anampa school fees na ajue kwamba mtoto wangu ana haki ya msingi ya kiwiliwili asije akamwasi mwana wake. Nyinyi huko mnafahamu, inawezekana nyinyi mnajua mna mashoga zenu walileta mimba baada ya kwenda university, kweli au sio kweli? Wako mimi najua case nyingi, bali kuna watoto wametoka, sikwambii uko kwetu, wametoka huko wakaenda kukutana na vijana wa Kikristo, sio Muislamu tu, Mkristo, na akampenda na akampa na mimba. Wazee huko wanahangaika, mtu wenyewe Mkristo sasa au tuongee waoza? Kwa wazee watakaoa makini, mtoto wangu kwa nini afikie kuleta ujauzito kama amefikia wakati wa kuolewa na yeye ima kuna mtu yupo wamjua au kuna mtu kaja tuozeshwe? Haya mambo ya ngoja ngoja haya si Uislamu, madamu hakuna sababu za msingi za kusubiri. Allahu a'lam.